Yes. Ndukabe gwikira ndukabe gwikira tondu wa riri
Sasa jambo. simu zangu ulipeleka wapi? Kama hizo ni bure. Hakuna kitu unaweza pata hapo. Bure kabisa. Na hii simu kuna kitu naweza niweka hapa kabisa. Ndio saa hapo mimi. Hapa leo kuna vunjwa saa. Kama fundi wa redio nilikuwa naye. Sasa hivi tarehe 10 tunajisikia unajua tunakuwa na ruta kubaki tu. Sisi. Tunapanga gari hapo. Ila buena kulipa kwa mashamba. Okay. Izime. Unataka hiyo light? Kama ni zile. Zile.
Mm.